Vifo vitokanavyo na kujifungua vimekuwa vikiongezeka siku mpaka siku kutokana na wanawake wengi kushindwa kujifungua salama. Hivyo katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia mambo ya kufanya au vitu vya kufanya ambavyo vinaweza kumuongezea mwanamke asilimia ya kujifungua salama. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu siri ya mwanamke kujifungua salama. Kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia ugusa kengele inayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni pindi zinapotoka kila siku. Tuanze kwa kuangalia sababu za mwanamke kushindwa kujifungua salama. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinamfanya mwanamke ashindwe kujifungua salama, na sababu hizo ziko aina aina. Kuna sababu za kimwili na sababu zingine zingine. Tukianza na sababu namba moja, ni njia ya uzazi kuwa nyembamba. Sababu hii hufanya wanawake wengi kushindwa kujifungua, haswa wale wanawake wenye maumbile madogo. Hivyo kipindi cha kujifungua njia yake inakuwa nyembamba, inashindwa kupitisha mtoto. Na hali hii huwa inagunduliwa mwanamke anapofikisha miezi 8 hadi 9, pale huwa anaenda hospitali wanamcheki kwamba kama ana uwezo wa kuzaa mtoto kwa njia ya kawaida. Kama hawezi wanamwambia utazaa kwa operation. Kama anaweza wanamwambia unazaa kwa kawaida. Kwa njia ya uzazi kuwa nyembamba ni sababu kubwa ya mwanamke kushindwa kujifungua salama. Sababu namba mbili ni mtoto kuwa mnene za sana. Sababu hii huwa inasababishwa nadhani mara nyingi na wanawake wenyewe, huwa kipindi cha mimba wanakuwa wanakula vyakula vyenye mafuta sana na protini kwa wingi. Hali ile humfanya mtoto aliyoko tumboni kunenepa maradufu na kuwa mnene kiasi kwamba hawezi kupita kwenye ile njia ya uzazi wa mama. Hali hii wakumba wanawake wengi na kujikuta wakijifungua watoto na kuacha maumbile yao yamechanika zaidi na kuwafanya wapoteze maisha kutokana na kumwaga damu nyingi au kupata matatizo tu mbalimbali sehemu za kujifungua. Sababu nyingine ni uzito uliozidi. Wanasema kwamba mwanamke anapokuwa mzito zaidi, anapokuwa mnene zaidi, ndio uwezekano wa kutojifungua salama unaongezeka. Kutokana na ule unene unapoongezeka, sehemu za siri zinajibana zaidi, sababu nyama zinajaa mwili mzima, zinajaa zile sehemu na ziba zaidi. Hii hali ile hufanya kushindwa kujifungua salama wakati wa mwanamke kujifungua. Ya, na hizo ndio sababu za mwanamke kushindwa kujifungua salama. Tuangalie sasa mambo gani ambayo mwanamke anatakiwa kufanya ili kuweza kuongeza asilimia za kujifungua salama. Kitu namba moja ni kufanya mazoezi. Ana mwanamke anapofanya mazoezi anapunguza uzito na kufanya misuli zake kuwa imara, pia anapata nguvu zinazokumsaidia kipindi kile cha kuzaa aweze kusukuma mtoto. Kwani tunasema kwamba mwili unapokuwa mnene zaidi, huwa mwanamke uwezekano wa mwanamke kutojifungua salama unaongezeka. Kutokana na ule uzito na unamfanya mwili unakuwa uzembe, pia ile sehemu ambayo ya kupitia mtoto huwa inaziba. Yeah, hiyo ni kufanya mazoezi. Sababu namba mbili ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kujifungua salama ni kuacha kula vyakula vya sukari na mafuta. Tunafahamu kwamba vyakula vya sukari na mafuta ni vyakula ambavyo vinasababisha mtu aweze kunenepa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi vyakula hivi endapo mama akiweza kuviepuka, inaweza kumsaidia kujifungua mtoto bila operation, kwa kwani mwili wake hata nenepa sana endapo asipokula vyakula hivi. Wanashauri kula vyakula vya mboga, vyakula vya asili kama mboga za majani ambavyo vina vitamini kwa wingi na virutubisho muhimu sana kwa mwili wa mama. Ya, kitu kingine cha mama cha kitu cha kufanya ili ajifungue salama ni kuhudhuria kliniki kila mwezi. Yes. Kuhudhuria kliniki kila mwezi. Hali hii ya kuhudhuria kliniki huwa inamsaidia mama kujifungua salama kutokana na madaktari kubainisha uwezo wa mama kujifungua, kwamba je, hali mimba aliyonao mama anaweza kujifungua kwa kawaida au anaweza kujifungua kwa operation. Kwa sababu mama anaweza kuhisi kwamba labda atajifungua kawaida, kumbe njia yake ni ndogo, haiwezi kupitisha mtoto. Hivyo basi kumfanya mama kipindi cha kujifungua akapoteza maisha kutokana mtoto kuwa mkubwa, njia kuwa nyembamba. Na kitu kingine cha kufanya ili mwanamke aweze kujifungua salama, wataalamu wa asilia wanasema ni ile kufanya mapenzi. Kufanya mapenzi pia kwa mama kunamsaidia sana kuweza kujifungua salama. Kwanza
kunakuwa moja wapo ni kama vile zoezi, anapiga mazoezi. Point ya pili, wataalamu wanasema ni ile hali ya kupanua njia kwa mama. Kwamba mama anafanya mapenzi, ile njia ya uzazi inakuwa inatikiswa na inapanuka kiurahisi. Hivyo basi hali si hujifungua inapofika inakuwa ile njia ni pana. Si sawa na ile mwanamke anabeba mimba hafanyi mapenzi miezi 9 zote. Kwa hiyo ile inaweza kumfanya akashindwa kujifungua salama. Pia mwanamke anapofanya mapenzi, zile mbegu za kiume huwa zina protini, ambayo ile protini inasaidia kwenda kuivisha ule mlango wa uzazi. Kwa kufanya mlango wa uzazi uwe tayari na kujifungua. Na hiyo hizo ndio siri ya kujifungua salama. Kama una maswali au maoni, hakisha umetuandikia hapo chini tutakujibu haraka, na hii ni kati ya video zetu. Hakisha umegusa screen kuendelea kujifunza zaidi.